Mais un voyage, les gars. Alikuwa anapenda kuimba sana. Hata Samuel alikuwa anatuletea makelele au nini mendani mlikuwa kitu kimoe. Vile siku moja anafika, tulikuwa anaangalia television. Anaona pale wanaimba kama bengine wanafanya nini nini. Bengine bae ile ni manini? Mas kani ma kani ba opera ma sonorisation d'une ville bien mingi. Anasema tiens. Anashituka sasa, mimi napenda nikakwe siku moja sasa ule kwa naimba ule kwa pale pakati na bengine viko nani famisa acha we katoke mbele hapa sasa acha mere sasa toka wewe uko naweza vitu vinene vile sasa mere acha ile bintu mimi paka nikafaa vile sasa wewe nani atakufikisha kule sasa chunga mere ni Je suis un peu plus de temps.